leo niko katika eneo bunge la Bobasi ndani ya Kisii Central Ward katika kaunti ya Kisii. Hapa niliposimama kuna daraja inasemekana kusombwa na waji karibu mwaka unaisha sasa ila haijatengenezwa. Ni daraja ambayo inaunganisha sehemu mbili za mji huu wa Nyamache ambao ni tegemeo kwa wakazi wa eneo bunge la Bobasi. Ndio mji mkubwa zaidi katika eneo bunge hili linaloongozwa na mheshimiwa Innocent Oviri. Na hii barabara inaunganisha sehemu moja ya mji huu ambayo ndio sehemu kubwa na sehemu nyingine ambayo ni ile ya Chiefs Camp ama ambayo kuna administration iko na KMTC Nyamache. KMTC pia kuna hospitali upande huu mwingine na kuna pia administration ya upande huo kwa sub county commissioner na vitu vingine. Kuna Nyamache police station pia iko upande huu na upande huu kuna soko na vitu na kuna factory, kuna mashule na mji. Eneo kubwa liko katika upande huu wangu wa kushoto. Kwa sasa wananchi na usafiri katika maeneo haya wanatumia njia mbadala ambayo ni daraja ya mbao. Magari hayawezi pita ila tu wale wanao usafiri wakitumia bodaboda ndio watu ambao wanatumia sehemu hii. Shughuli za magari zimekatizwa kabisa kuelekea sehemu hii, labda kuna njia mbadala ambayo wanatumia, lakini njia ya rahisi ni hii ambayo iliweza kukatwa na maji ila kufikia sasa bado haijashughulikiwa. Swali kwa viongozi ambao waliochaguliwa maeneo haya, ni kipi ambacho kinaendelea eneo hili kufikia sasa kujenga daraja hili kidogo sana ambalo linaunganisha sehemu mbili za mji huu bado haujafanyika? Hakuna ishara yoyote. Kwa picha ambazo nimewaonyesha hapo awali ni kwamba kutoka sehemu nyingine ya mji huu na hii sehemu ambapo barabara imekatikia hapa, hakuna ishara yoyote ya kuonyesha kwamba hili sehemu ni hatari ama ni eneo hatari kwa wasafiri ama wakaaji wa mji huu. Hakuna ile security tape ama hakuna ishara yoyote ama road sign ama kitu yoyote ambacho kimewekwa ili kuonyesha wanaosafiri wakitumia barabara hii kwamba imekatika eneo hili. Usiku ukiwa labda mtu akija kwa zile dhana za kawaida kwamba barabara hii sawa na mwendo wa juu ataweza kutumbukia hapa ndani na itakuwa ni maafa makuu. Je, serikali inangoja kusikia maafa ama vifo vya watu katika eneo hili ndipo waje kutengeneza, ama ni jukumu lao kuwajibika na kutengeneza eneo hili haraka ipasavyo? Kawaida msingoje tukasikie maafa katika eneo hili ndipo tutengeneze barabara. Wajibikeni kama viongozi mkatengenezea wananchi barabara katika eneo hili. Ndilo ombi langu mimi kama mwanahabari ambaye jukumu langu ni kueleza na kuonyesha yale ambayo wananchi wanafaa kufanyiwa. Ukiwa na utepetevu bado tutanyorosha. Endelea kunifuatilia hadi mwisho ili upate habari kama hizi kila wakati zinapokuja. Langu ni Nyabembe.